Assalamu alaikum, hamjambo penzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu Mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimeungana na YouTuber mwenzangu Rukia. Mimi nitafanya mitai ya Shira ambayo imekolea nazi na mitamu sana. Na Rukia atafanya kaimati za Shira kama unavyoona katika video. Nitaweka link kwenye description box yangu ili upate kuona video yake. Makinikini nami hadi tamati. Mahitaji yetu leo utahitaji unga wa ngano glasi 1.5, chicha za nazi za kiasi, tui zito ya kiasi, tui jepesi glasi 1 lakini hatutumia yote, chumvi pamoja na iliki kwa kiasi, samli pamoja na hamira. Katika bakuli langu la kiasi nitaanza kwa kuweka unga wa ngano glasi 1.5. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka iliki kijiko nusu cha chakula kama unavyoona katika video. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka hamira kijiko kimoja cha chakula ili unga wangu upate kuumuka haraka. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka chumvi ya kiasi kama unavyoona katika video. Kisha nitachanganya kila kitu ambao ni vitu vikavu kama unavyoona katika video. Nitafuatiliza kwa kuweka samli kijiko nusu cha chakula kama unavyoona katika video, kisha nichanganye unga wangu pamoja na samli vizuri. Baada ya kuchanganya unga vizuri, nitafuatiliza kwa kuweka chicha zangu za kiasi kama unavyoona katika video, kisha nichanganye kila kitu vizuri kama unavyoona katika video. Fuatilizia kwa kuweka tui zito kama unavyoona katika video, nitaweka kidogo kidogo huku nikichanganya unga wangu vizuri na vile vile kukanda hadi utakapokuwa sawa. Kama tui lako zito halitotoshea, utafuatizia kwa kuweka tui jepesi kiasi huku ukiukanda ama ukiuchanganya unga wako vizuri. Nitazidi kuendelea kuweka tui jepesi hadi unga wangu utakapokuwa mlaini na kuwa sawa. Ongeza tui jepesi kiasi huku ukiukanda ama ukiuchanganya unga wako. Unga wako unatakana kuwa kama hivi, usiwe mlaini sana wala pia usiwe mgumu sana. Unga wako ukishakuwa tayari kama hivi kama unavyoona katika video, utachukua karatasi ya foil paper kisha na ufinike vizuri, kisha utachukua na kitambara ufinike kwa juu ili unga wako upate kuumuka haraka. Katika kufanya shira yetu ama sukari yetu ya kuwekea juu kwenye mitai yetu, utahitaji maji glasi 1, utamimina kwenye sufuria, na vile vile sukari kikombe kimoja cha chai kama unavyoona katika video, kisha utaanza kukoroga polepole hadi shira yako itakapokuwa nzito na kuvutana vizuri. Shira yako utaipika kwa takriban dakika 10 hadi 15 hadi itakapovutana. Baada ya dakika 15 shira yangu ipo tayari. Kwa hiyo nitaipua na niweke kando pembeni. Na baada ya dakika 15 zingine unga wetu wa mitai upo tayari kama unavyoona katika video. Nitaufunua na kisha niutoe upepo ulioko ndani na huku nikiukanda ili kuhakikisha upo sawa. Nitautoa unga wangu kwenye dishi na kisha nimimine unga kiasi na niukande ili kuhakikisha umelainika vizuri kama unavyoona katika video ninavyofanya. Kisha nitagawanya unga wangu kwa madonge mawili kisha nifanye mduara vizuri kama unavyoona katika video. Baada ya kufanya duara nitaweka pembeni. Kisha nitachukua donge moja baada ya moja na niweke unga mwanzo, kisha nianze kukanda ama kusukuma unga wetu wa mitai hadi nitakapopata duara kamili vizuri. Nikishapata duara zuri kama hivi kama unavyoona katika video, nitachukua kisu na kisha nianze kukata mistari na vile vile kushepu kaimati zetu kama unavyoona katika video. Nitashepu kwa takriban size za kiasi hivi hadi nitakapomaliza.
Baada ya kushape mitai yangu, nitachukua sahani tofauti nyingine ambayo nitanyunyiza unga kiasi na kisha nipange mitai yangu kwenye sahani hiyo kama unavyoona katika video. Kisha baada ya kupanga mitai yangu kama unavyoona katika video, nitachukua kitambara na kisha nifinike, niwache kwa takriban dakika 2 ama 3. Na baada ya dakika 3 nitafungua na nitayarishe karai langu kwenye meko na nianze kuchoma mitai yangu. Katika karai langu la kiasi nitamimina mafuta yangu. Hakikisha mafuta yanakuwa masafi kama unavyoona yangu yalivyo masafi, ili upate kupata rangi nzuri ya mitai yako. Mafuta yako yakishaanza kupata moto, nitaanza kwa kuchoma mitai yangu kama unavyoona katika video. Hakikisha unachoma mitai yako kwa moto mdogo mdogo ili usipate kuunguza mitai yako. Nitageuza mitai yangu mara kwa mara ama kwa pande mbili zote ili zipate kuiva kama unavyoona katika video. Nitapika mitai yangu kwa takriban dakika 3 hadi 5 hadi nitakapopata kala nzuri ya golden brown kama unavyoona katika video. Baada ya mitai yangu kuiva ama kupata rangi nzuri kama hivyo unavyoona katika video, nitatoa kwenye mafuta na kisha niweke kwenye bakuli ambalo nimeweka tishu chini ili ipate kutoka mafuta ambayo yaliyozidi. Nitaendelea kuchoma mitai yangu moja baada ya moja hadi nitakapomaliza kuyapika yote kama unavyoona katika video. Na mitai yangu ipo tayari kama unavyoona katika video. Nimepata rangi nzuri ya golden brown. Nitatoa na niweke kwenye bakuli na niweke pembeni, kisha nitafuatilizia kwa kuweka shira yangu ama sukari ya juu. Katika sufuria yako ya kiasi hakikisha umeweka mitai yako kwenye ndani ya sufuria. Kisha fuatilizia kwa kuweka shira yako ama sukari yako, utanyunyiza kwa juu kama unavyoona ninavyofanya kwenye video. Nitamimina shira yangu yote kama ilivyo. Hakikisha moto wako uwe wa chini sana unapoivisha mitai yako kwa sukari ya juu. Utapendua ama kukuta sufuria yako kama unavyoona katika video ninavyofanya ili kupata mitai yako yote sukari ienee kwenye mitai katika pande zote mbili kama unavyoona katika video. Utaacha kwa takriban dakika 2 huku ukiarusharusha mitai yako hadi itakapokuwa mikavu na sukari kukolea vizuri. Mitai yako, sukari yako inatakikana iwe kama hivyo unavyoona katika video, na baada dakika chache mitai yangu yapo tayari. Utaandaa kwenye sahani yako kama unavyoona katika video ninavyofanya, na unaweza kutwalia mitai yako kwa chai, kahawa ama chochote utakachopendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwenye kufungulia mwadhini. Na mitai yangu ipo tayari kama unavyoona katika video. Nitachukua moja ni ukate katikati ili upate kuona ilivyo ndani. Mitai yangu ipo tayari na ni mitamu sana ajabu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmeipenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na vile usisahau kuangalia video ya mwenzangu Rukia Laltia ili upate kujifunza upishi mwingine wa kaimati za Shira. Nitaweka link kwenye description box ili upate kuangalia video yake. Na vile ningependa kuwatakia Waislamu wote Ramadhan Karim, wasam makbul. Kwaherini wapenzi.